tunamshukuru Mungu, tuko ziara na tuko Songea, na maeneo haya mnayoona ni maeneo ambayo Baba Askofu Apostle Amos Ponela aliokokea mahali hapa. Lakini pia sio hivyo tu, baba yake mzazi, hii kanisa unayoiona hiyo ndio alikuwa ni mchungaji wa mahali hapa. Kwa hiyo imekuwa baraka sana kupitia hii ziara tulipokuja kusongea. Kwa hiyo tulikuja kwenye asili ambako Baba Bishop Amos Ponela aliokokea hapa, na ukiendelea kunifuatilia basi kuna vitu vingi sana kwenye hii clip utavipata historia mbalimbali na sehemu mbalimbali mtumishi wa Mungu alipokuwa anatumika akiwa hapa. Kwa hiyo ziara imekuwa ya baraka sana, lakini usisahau hapa nyumbani ambako Baba Askofu alizaliwa, ni nyumbani ambako Baba Askofu kwenye asili ya. Kwa hiyo Mungu amekuwa ni mwema sana. Endelea kufuatilia na utapata mengi sana kupitia ziara hii. Mungu akubariki sana. Amin. Halo, siku. Upo bwana. Mtu wa IT. Mtu anapambana. Mtu wa IT. Upo vizuri. Ukumbuke mtumishi wa Mungu Dr. Amos amerudi mahala alipolelewa, kama vile Yesu aliporudi Nazareth kwenye mji ambao alilelewa, na ndicho alichokifanya. Kwa hivyo hata hapo ndio mahali tulizaliwa. Kabla ya kuwa bishop tulikuwa wa Kristo, tulilelewa hapa chini ya madhabahu hii. Sasa hivi kanisa limetanuliwa, lakini pia alikuwa na wao wanashuhudia sana pale kwa habari ya uko na imba page. Yes. Madhabahu yako ilikuwa hapo, tulikuwa tunaimba sifa hapa sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu huyu ambaye sasa ndio mchungaji mwandamizi wa hili kanisa, kweli alikuwa baraka sana wakati ule, akiwa yeye mzee wa kanisa, kiongozi. Sisi bado vijana wadogo kabisa, ametulea. Kwa hiyo mikono yake imetulea, mikono yake imetufanya kufika hapa. Lakini si tu kutulea, huyu baba ukiachilia mbali mambo mengine, alikuwa mshauri mzuri sana kwangu. Alinishauri sana mchungaji, wakati bado ni mzee wa kanisa, mchungaji. Alinipa maelekezo mazuri kwa sababu nilikuwa naye karibu, tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Mimi nilikuwa ni carpenter na yeye ni carpenter. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Alikuwa anishauri vitu vingi sana. Na bila shaka kuwepo kwangu hapa mpaka leo kuwa askofu ni matokeo ya ushauri wao na kazi njema waliyofanya. Ndio maana nimerudi hapa, kwa sababu hao ni ndugu zetu, na hata baada ya kuwa kwenye Global Bible Church International of Change, hawa ni ndugu zetu. Hatukuondoka ugomvi, tunakuwa amani, ndio tunatoka hapa tena kusalimiana. Unajua moja ya mambo ambayo tunapofanya kazi ya Mungu anataka amani, umoja. Sasa nafikiri kwa sababu ya amani, niliondoka kwa amani kwa wazee hapa, ndio maana nikaenda nikawasalimia. Ningeondoka kwa vita na tusi, tusingepata nafasi ya kudumisha hapa. Na huo ndio utumishi. Labda Baba Askofu, una neno gani kwa watumishi ambao wanatoka kwa viongozi wao ambao wamelelewa kwa skendo? Labda unaliongeleaje? Kimsingi sio jambo zuri watu waliowahi kukulea wakaona ulichokuwa nacho, yaani wakaona huduma iliyoko ndani yako, wamekulea. Hata kama baadaye unaona vitu vingine wewe zaidi ya wale, kuheshimu hata kuondoka kwa amani kwenye eneo usiku ulikuwa unalea watu wengine, ni jambo la heri sana. Waswahili wanasema usinyee kisima ambacho wenzio watakuja kunywa maji pale. Kwa hiyo wakati mwingine ni muhimu sana kujua kwamba hawa mababa zetu waliotulea, hata kama pengine sisi tunatamani kufanya vitu vingine tofauti na wao, ni vizuri kuondoka kwa amani. Mimi najifunza kuna kitu kimoja, wakati Ibrahim na Rutu wamesafiri pamoja. Walipokuwa wanasafiri pamoja, kufika njiani utagundua wachungaji wao waligombana huko kwenye machunga. Lakini baadaye ikafika mali ugomvi ukafika mpaka kwa Ibrahim na Rutu. Lakini najua Rutu, Ibrahim alimwambia Rutu, akamwambia pasipo ugomvi kati yangu mimi na wewe. Sio jamani? Na wala kati yangu mimi na wachungaji wako. Umepata vizuri? Ibrahim akamwambia Rutu, wewe ukienda upande huu, mimi nitaenda upande huu. Lakini kwa amani. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kama kuachana kwa amani, kwa sababu sisi sote tunatafuta mbingu. Unaondoka hapa kwa matusi, kwa kejeli, afu mbingu unaenda. Au hawa wanaenda mbinguni. Kwa hiyo lazima tukue pamoja.
hata kama hatuendi katika mlengo mmoja, lakini tunamwili Kristo. Yes. Kazi watu wana nia moja. Na nyongeza wa askofu, nimkumbushe tu mchungaji Pastor Elia. Ndio. Yaani principle ipo hivi kwamba sisi tunazaa watoto. Ndio. Sasa kwa kadiri sisi tunavyokuwa, ndio uwezo wetu sisi wa kuanza na kufikiri unapungua. Ndio. Kwa hivyo tofauti na yule mtoto ambaye anayekua atakuwa na IQ kubwa kuliko sisi. Kweli kabisa. Kwa hivyo vitu kama hivi pia ni lazima tutambue. Lakini muhimu watoto wakajua kuheshimu baba zao pamoja na mambo mengine, pamoja na kwamba sasa baba uwezo wake wa kufikiri wa chini, nguvu inapungua, haimfanyi sasa mdharau nani? Yes. Kuondoka matusi, atatambua baba yangu, atatambua mama yangu. Baki watu wanaokuwa wanachafua watu, wanachafua mchungaji baba yako, akawa unamchafua kasa alikuwa mbaya, sio mwema, lakini alikulea mwanzo, alikupa chakula, alikuhudumia, ukajua hata Mathayo ngapi 7:7 kwa sababu wewe bishop kabisa. Ni ukweli sote. Pamoja na bishop wangu wote. Ndio. Kuna mistari nilipatia hapa. Mpaka leo bado iko kichwani. Ni sahihi. Kuna mafunzo nilipata hapa. Yaani pamoja na mambo mengine yote tukubaliane kabisa msingi ulijengwa hapa. Mimi utumishi wangu pamoja na watumishi wengine kupita kule kwenda kukuuliza maarifa, lakini nyinyi mliona kile kipawa tangu nikiwa mdogo. Nimefanya chekechea. Sunday school ya watoto pale nimekulia pale. Nimekulia kwenye mjana pale. Masomo ya idara ya vijana na watoto tumekulia pale hapa. Leo akatufanya tukawa. Kwa hiyo kuwa huku juu leo ni matokeo ya msingi mzuri ulijengwa na watu hawa. Labda jambo la mwisho, labda ni tukio gani ambalo ukiangalia mazingira huwezi kulisahau kwenye maisha ambayo ilishawahi kufanyika? Yako matukio mengi. Moja tu baba. Nimeona kisima cha ubatizo pale nje. Kile kisima cha ubatizo ambacho niliwahi kuingizwa pale. Nilizaliwa mara ya pili. Hicho ni tukio kubwa sana kwa sababu wokovu wetu unaanzia kwenye kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo ile tukio pale nikiliangalia ninakumbuka mbali. Na mara nyingi nilikuwa nikieleza, nilikuwa na batizo niliimba nimekubali kumpata Yesu. Sitaruka tangu nilipofanya maamuzi toka mwaka 2001 sikuwahi kurudi nyuma mpaka sasa. Na nasonga mbele na kusonga mbele zaidi zaidi. Yes. Nashukuru sana. Imekuwa ya baraka hii. Hekima. Jambo la pili ni mabenchi. Mabenchi ya miaka mingi na namba zake. Tumekaa sana kwenye mabenchi. Tulikalia. Tumekaa sana. Tulikaa si mwisho inabidi kuwakaribisha kwenye semina. Kuja kuwatembelea tu alafu Bishop. Naam. Mchungaji mwenyeji hapo ndio utakao utoe mwaliko. Kwa hiyo ndio mwenyeji. Nimesema nisiingilie kwanza sababu mzee anapoongea. Sawa. Mpole kidogo. Wakati tulikuwa tunakaa benchi kama haya, tunamwabudu Mungu hapa. Tulikuwa tunakaa hivi sana. Tunamtukuza Mungu. Basi wewe umesikia? Napenda kukaa sehemu zile pale. Sasa adui alikuwa ananikamata kidogo. Mahubiri ukisema tu amina ibada imeisha na mimi ndio naamka sasa. Nilipogusa ilikuwa ni mtu na maana nimeona hapo inabembeleza ukiweka. Ndio. Hapo hii ndio kuwekea nani hapo mbele hapa. La mwenzako kama hili inabidi kae lingine hapa ndio unaacha Biblia. Lakini kisha kaa hivi. Yaani kama ukishughulisha na chochote ni lazima uanze. Sasa kubembeleza huko. Sawa. Nafikiri nimesikia kwa baadhi ya mwaliko. Ndio. Sasa niseme mchungaji ulitakiwa kutupatia taarifa mapema kabisa ili tungeweza kupanga hata vijana wangeliweza. Sasa naomba wakati mwingine ikitokea utaarifa mapema kabisa. Walete mwaliko. Wewe mtiki mwandamizi hapa. Barua kabisa. Inabidi barua. Barua iliyo hata vijana tumesema baadaye walau wangefika wachache. Hii imekuwa loko sana hii. Kabisa. Lakini wenda pengine ni hofu na nini wenda ni kama vile ambavyo